Bwana amenipa message ya kusema na wewe, nami nina hakika message hii itasaidia maisha ya mtu mmoja kutoka viwango kwenda viwango vingine. Nazungumza juu ya vita itakayo kukuta pindi unaanza maongezeko kwenye maisha yako. Wakati wote kwenye maisha yako, unapofika hatua ya kutoka moja kwenda hatua ya pili, katikati yake kuna vita ambayo ni lazima upambane ili kwenda kwenye level ya pili. Hakuna level utakayoiendea kiusofti. Hakuna level utakayoiendea kwa maombi tu. Ni level zitapatikana pale ambapo maombi yanakuwepo na mapambano ya kwenda kwenye hiyo level yanakuwepo, ndio unafika kwenye hivyo viwango. Now nataka nikufundishe kwa habari ya vita ya maongezeko. Adui hataki tuongezeke. Adui hataki tufanikiwe. Kama kuna kitu ambacho adui anangangana sana juu ya maisha yako, anangangana sana ubaki hapo ulipo. Usifanikiwe kutoka kwenye viwango ulivyonavyo kwenda kwenye viwango vingine. Kama hauna vita, hauna maongezeko. Kwa maana wakati wowote kukiwepo na maongezeko, iko vita, iko gharama ya kulipa kwenda kwenye level nyingine. Nami natamka kwenye ibada hii, hakuna maombi ya kukuepusha na vita ya maongezeko, bali iko nguvu itokayo kwa Bwana ya kukuwezesha kupambana kwenye hizo vita za maongezeko na utoboe kwa jina la Yesu. Somebody give shout to Jesus. Shout amen. Inawezekana umekaa jirani na mtu ana ngeu za maongezeko. Kuna watu mmekaa nao jirani wana nundu za maongezeko. Wengine wanatembea kama wanavuta mguu namna hii, sio mlemavu, lakini ni vita ya maongezeko. Alipita kwenye kibano fulani akabananishwa. Adui akajua amemweza hata vuka hicho kiwango. Lakini wakaingia stage 2 wanavuta mguu lakini wako stage 2. Kama tutavuta miguu tukienda viwango vingine na tuvute miguu. Kama tutaenda na nundu kwenye viwango vingine twende na nundu, lakini lazima weko viwango juu yako katika jina la Yesu Kristo, maana huo ni mpango wa Mungu na mpango wa Mungu ni lazima utimie juu ya maisha yako. Sema amen. Moja ya vita zinazokaa kwenye eneo linaitwa maongezeko ni roho ya utasa. Roho ya utasa ni vita ya maongezeko, kwa sababu unaposoma kwenye Biblia, kabla ya neno kuongezeka kulikuwa na neno uzao. Nikakwambia adui anajua ahadi ya Mungu juu ya maisha yako. Adui anaujua mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Na kile anafanya, anatembea mle mle kwenye ahadi ya Mungu kuharibu maisha yako. Adui, shetani, ibilisi, waganga wa kienyeji na wachawi ni mahodari kujua Mungu ameahidi nini kwako. Kwa lugha rahisi, wanajua ahadi za Mungu juu ya maisha yako kuliko wewe unavyozijua ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Ndiyo sababu day one shetani anatokea kwenye bustani ya Eden, alienda kusema kile ambacho Bwana Mungu alikisema. Akamwambia mwanamke eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda. The only thing ambayo shetani aliimiss ni Mungu na Bwana Mungu, lakini neno lile lile lilikuwa limesemwa. Haleluya. Kwa lugha rahisi, anajua anachokisema. Sasa kwa ajili hii hauna shaka ya kwamba ahadi yoyote ambayo Mungu ameihaidi juu ya maisha yako, adui anaijua, na kwa ajili hiyo ataleta vita ili usifike kwenye hiyo hatima ambayo Mungu anataka ufike. Ashukuriwe Bwana, tukifunuliwa haya, Mungu anataka utoke viwango uende viwango vingine. Unapokutana na vita usiseme Mungu anipendi, usiseme Mungu aniwazii mema. Ah, ni kwa sababu iko vita ya maongezeko na ni lazima upambane. Mtu aseme amen. Biblia inasema Mungu akawabariki Adamu na Hawa, Mwanzo 1:28. Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Now adui anataka kudili na kale ka kitu kanaitwa maongezeko, kuongezeka. Anadili nako vipi? Adui akitaka azuie maongezeko, kama maongezeko ni kazi ngumu, kwa sababu atakuwa anazuia kitu ambacho tayari kimeshaanza kumultiply, hiyo itamchosha. Atazuia hapa hapa, kitu kinapenya, kinaongezeka, kinaongezeka. Na adui anachofanya kwenye neno hili, haendi kwenye neno maongezeko, kwa sababu anazuia maongezeko, anarudi nyuma ya maongezeko. Umeambiwa nini? Nyuma ya maongezeko pameambiwa zaeni. Aha. So kumbe tukizaa tunapata maongezeko. Adui analeta roho ya utasa
inasimama kwenye neno zaeni. Kinyume cha kuzaa ni utasa. Kwa hiyo tukifunga uzao, sahau kuhusu maongezeko. Hiyo ni vita ya kwanza ya maongezeko. Adui anazuia uzao. Kwa nini adui anatumia hiyo silaha? Ni kwa sababu wengi wetu hatuijui hiyo trick. Tukiambiwa tupige roho ya utasa kwenye maombi, unawaachia wanawake wasio na watoto. Unasema hivi, hili liombi linamuhusu mtu mgumba au tasa. Sio mimi, sina haja, nina watoto mpaka nakunywa vidonge vya majira. Sitaki kabisa. Mimi siwezi kusema tena nipige roho ya utasa. Hapo penyewe. Mimi ndio staki mimba. Tena ni pige roho ya utasa. Yusu, nini akili yako inakutuma kwamba uo uzao unaozungumzwa hapa ni wa watoto tu? Kumbe Mungu anakuambia in general kwamba kwenye chochote unachokitafuta kwenye maisha haya lazima kiwe na siku ya kuzaliwa. Unayetaka kuanza biashara, iko siku biashara yako itazaliwa. Ikizaliwa biashara, mpango wa Mungu hiyo biashara isiishie hivyo, iongezeke. Adui hataki kuzuia maongezeko hapa. Kabla ya biashara kuzaliwa, unagongwa utasa wa biashara. Wako watu wana watoto lakini wana utasa wa biashara. Wengine wana utoto lakini wana utasa wa uzao. Wengine wana watoto lakini wana utasa wa fedha. Wengine wana watoto lakini wana utasa wa huduma. Huo wote kwenye fungu lake ni utasa. Nasi tunaigonga hiyo roho kuachie, ili uzao uanze, maongezeko yafuate, kutawala kuje, kumiliki kuje kwa jina la Yesu. Hebu simama juu kwa miguu yako kila mmoja, sema kwa jina la Yesu, roho zote za utasa ninazikemea kwa jina la Yesu. Utasa wa kazi toeka juu yangu. Utasa wa biashara toeka juu yangu. Utasa wa watoto toeka juu yangu. Utasa wa huduma toeka juu yangu. Utasa wa kifedha toeka juu yangu kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kaa mwanangu, usipodili na hiyo roho ya utasa, hiyo ni vita ya maongezeko. Mara zote adui hawezi kukuwekea mtego sehemu unayoona. Adui akitaka kukupiga ataweka kamtego kwenye sehemu ambayo itakuwa ngumu kuona ili akupige. Kwa sababu wengi wetu tunafikiri adui ni bogus. Unafikiri adui hajielewi. Adui ana akili. Shetani ana akili. Ndio maana kuna vitu inabidi avifichilie pale. Akivificha pale, afunike kale kaneno uzao, aweke neno utasa, ukaoni kwenye maombi. Wewe unaita huko mbele, Baba, kila roho iliyoshikilia maongezeko naipiga kwa jina la Yesu. Baba, waliozuia nisitawale. Uko hayuko, hayuko huko. Kuna kaneno kanaitwa zaeni, kaneno kanaitwa uzao. Yuko pale kapiga kambi. We hapo upaoni. Kijana uko hapa, utaombaje Mungu akuchomoe kwenye roho ya utasa wakati una mabinti watatu, wanne washakwambia wana ujauzito wako? Unapiga roho ya utasa ya nini? Hai maombi hayakuhusu. Pastor, tafuta kitu kingine, nina kesi za kutosha. Tasa kwangu, ugumba mimi. Unayo mambegu ya kutosha ya kuzalisha watoto, una buku. Una mambegu ya kutosha ya kuzalisha watoto, una kazi. Una mambegu kibao ya kuzalisha watoto, kabiashara kako miaka yote. Mtaji wake ni 185,000. Pigwa mstari, umechorwa juu, umechorwa chini, hakuna maongezeko, pigwa kushoto kulia. Territory imepigiliwa zigzag, chomoke. Ila mbegu, na kula makaranga, kula makorosho, kula manini, mbegu ziko. Tukija huku kwenye kuomba, huna habari na hiyo kitu. Unajua, nataka utoke kwenye box. Uelewe ya kwamba, adui hataweka mtego kwenye mazingira yanayoonekana tu. Ataweka mtego kwenye mazingira ambayo hutajua kiurahisi. Ndiyo maana tunakuja hapa kufundishana ya kwamba tunapoipiga roho ya utasa, usibaki kimya, hauko salama. Unapaswa kuishi maisha ya wokovu, lakini kwa kutumia akili vizuri. Hebu sema kutumia akili vizuri. Unajua hapa wote tulio hapa tuna akili, lakini tunatofautiana tu matumizi ya akili. Wote tuna akili. Kuna watu wanatumia akili kufanya mambo mabaya, kuna watu wanatumia akili kufanya mambo mazuri. Niko hapa kukuambia mwanangu, umeokoka, Yesu ni Bwana. Matumizi ya akili vizuri yanahitajika kwenye wokovu. Kwa nini? Kwa sababu adui pia akitaka kukupiga anatumia akili. Itakuwa kituko, pastor. Adui anatumia akili, wewe unaenda bila akili. Lazima ulie. Yaani shetani anakujia kwa akili, wewe unaenda kipumbavu. What next? Unapigwa daily. Haleluya. Lakini unajiuliza kwenye andiko, nirudishie andiko tulilosoma. Rudisha pale kwenye kitabu cha Kutoka. Angalia. Biblia inasema hivi, na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na nchi ile ilikuwa imejaa wao. Jamaa wameongezeka wengi. Na weka mstari wa 10 chapu. Wa 10 tafadhali. Biblia inasema hivi. Haya ni maneno ambayo wanajadili sasa mfalme na watu wake wa Misri. Wanasema haya tuwatendee kwa nini?
huyu ni adui wa wana wa Israeli. Wakati wanapanga mpango wa kuwatesa hawa watu, angalia wanatumia nini, na tuwatendee kwa akili wasije wakapungua. Hebu sema vita ya maongezeko. Kinachotafutwa hapa ni wasije wakafanyaje, wakaongezeka. Kwa hiyo kwa kutaka wasiongezeke, tuwatendee adui atakutendea vitu kwa akili, utaenda kipumbavu, utalia Januari hadi Januari. Wadada shalom, shalom. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Nawaambia tena kukiwa kweupe hivi. Adui anatumia akili. Hata mwanaume anaweza kuwa adui juu ya hatima yako. Regardless unaomba Mungu akupe mume, lakini anaweza kuja adui na asiwe mme. Yoyote anayekuja kukutendea ubaya kwa akili, huyo ni adui kama Misri. Maandiko yanasema wa Misri wanataka kuangamiza wana wa Israeli, wanasema na tuwatendee kwa akili. Kwa lugha rahisi, wasijue shida yenu. Adui anakuja kwa akili, we unaenda kiroho. Ngoma draw. Time ya akili ni akili, ya kiroho ni ya kiroho. Ikiwezekana changanya kiroho na akili, mfesi mtu. Wadada haleluya, kuna maombi utaomba na mtu usifunike macho. Uko rohoni sawa, akili iko. Unaomba maombi uko na kijana, browse vifungo, kingine kimeachia, kingine kidaachia. Mtu anatoa ushauri, mnyoshe mikono. Connect vitu. Anataka nini? Apewe sifa Yesu. We unachoona ni neno maombi. Ukisikia neno maombi, yani umeshapigwa ufahamu wako wote, unaona uko rohoni, kila mtu hapa ameokoka, Yesu ni Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hamjaona mabinti wachache wanalia na vijana wachache? Au mmeokoka sana wanangu? Mi kama mchungaji nishasikia kesi. Kijana wachache, handsome, kamchuja mtu chozi. Nakwambia usaidike. Ukinuna is up to you. Lakini kuna mtu anasaidika kwa jina la Yesu. Adui atakuja kwa namna yoyote ile kwa akili. Adui akijua udhaifu wako, binti ni kijana mweupe, handsome boy, atakuokokeshea kijana mweupe, handsome boy, anampa na nyongeza, anachonga na oh, anaweka na nywele kidogo, na atembee na funguo ya BMW au Benz, alafu anaingia church. Haleluya, upande huu. Shalom. Namshukuru Bwana, miaka mingi sijaingia kanisani. Nilianza biashara za madini, na biashara za madini zinaniendea vizuri. Anawaka. Biashara za madini zinaniendelea vizuri. Kumbe hayo madini anayoongea ni yeye kuingia kwenye madini mbalimbali, kuharibu mabinti kwenye madini na madhehebu. Wewe ukiona kijana wa hivyo, vidole havina pete wala alama ya pete, nasema Bwana Yesu, kuna roho iliniambia leo nisije kanisani. Kumbe ilikuwa roho ya adui ikitaka nipichane na huyu mtu, najiunganisha naye kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu mna download watu kwenye ulimwengu wa roho. Nina mdownload baba. Na unajua kuna watu wana maombi ya kijinga sana, yani ya kipumbavu. Adui anakuja kwa akili, wewe unaenda kipumbavu kabisa. Yani ukiona kitu hapa kanisani, wewe akili yako ukituangalia hapa wote sisi, yani wewe unahesabiaga ni kama tuko paradiso kabisa. Yani unaona hapa ni paradiso. Haujasikia vitu vinapotea kwenye nyumba za ibada? Wewe unaofikiri wanaoenda kuiba hiyo vitu wanavaa kininja kwamba ndio leo sasa tunakuja kuiba, kaende ndio sisi waizi. Mwizi anakuja na suti akitembea namna hii, mnasema haleluya, hawa ndio ambao mbinguni wanakaa jirani na mfalme wa wafalme. Hawa unamwangalia, kumbe mwamba ana agenda. Utajirike kwa jina la Yesu mwanangu. Nisikilize nikwambie, adui anaenenda kwa akili. Ili ufanikiwe ni lazima uende kwa akili mara mbili ya adui, na kwa sababu unayo neema ya Kristo ikusaidie. Moja ya kitu ambacho adui inamlazimu kwenda kwa akili ni kwa sababu adui anajua asipokuja kwako kwa akili kitampata kitu kizito. Anajua